Nyali Mohammed Ali anasema atarejesha mswada wa kumbandua waziri wa uchukuzi James Macharia. Mswada huo ulitupiliwa nje na spika wa bunge Justin Muturi kwa kukosa ushahidi. Requires that a proposed motion be accompanied by necessary evidence including annexures or sworn testimonies in respect to the allegations. Siku moja tu baada ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kutupilia mbali mswada wa kumbandua waziri wa uchukuzi James Macharia, baadhi ya wabunge wa eneo hilo wanasema bado watajaribu kurejesha mswada huo bungeni. Mswada huo ulikuwa umewasilishwa bungeni na mbunge wa Nyali Mohammed Ali. Viongozi hao wanasema ujenzi wa reli hiyo unakandamiza wakazi wa pwani baada ya reli hiyo kuanza kusafirisha mizigo ya moja kwa moja hadi Nairobi. Nataka kusema ya kwamba 80% ya uchumi revenue collection ya bandari ya Mombasa haiendi kwa serikali, haiendi kwa mfuko wa serikali. 80% inaenda kwa mfuko wa watu wawili au watatu. Spika Justin Muturi alitupilia mbali mswada huo, akidai mbunge huyo wa Nyali hakuwa na ushahidi wowote. Ni mswada ambao waziri Macharia alisema hakumtishia kwa vyovyote. Jiwe hatuwezi kutishika sisi. Kwa sababu sisi ni jeshi ya Rais Kenyatta. Na rais akiwa yeye komanda ya hiyo jeshi, sisi hatuwezi kurudi nyuma. Viongozi hao hali kadhalika wanasema wengi wa wenzao katika eneo la pwani wamewasaliti. Wabunge wa kutoka eneo la pwani tumekuwa vibaraka wa watu kwa muda mrefu. Ndio wanda saizi pia tumekuwa wasaliti wa watu wetu wenyewe ambao we are supposed to represent in parliament, na tumekuwa sasa tunaangalia matakwa ya wale mabosi wetu ambao hivi sasa sisi wametubeba kama wale mavu wao. Maandamano yamekuwa kishuhudiwa maeneo ya pwani, ujenzi wa reli hiyo ukisemekana kuwakosesha wakazi ajira. Aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Mudhama ametaka uwazi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Last week, wrote that the lack of transparency in the manner in which the SGR financing was negotiated was fatal and unforeseeable in Kenya. As such, the loan acquired by Kenya is an odious debt that must not be repaid in its current permutation. Mahakama ya rufaa ilikuwa imedai kwamba kandarasi ya ujenzi wa reli hiyo ilikiuka sheria. Paul Kirobi, Runinga ya TV 47.